Kizini nyumbani mapenzi ya pungua. Wivu siona bana waleta sana. Umepata kitu gani? Bibi umemkataza kufanya kazi ati sababu wachelewa nyumbani. Matatizo mengi sasa ya kukuta. Mahitaji washindwa kumtekelezea. Za kufanya kazi ani sababu wachelewa nyumbani. Matatizo mengi sasa ya kukuta. Mahitaji washindwa kumtekelezea. Wivu kizini nyumbani hasara. Matokeo yake ni kutoa miliana. Wivu unaleta ugonjwa wa moyo. Sababu ya kuweka mkeroni mama. Tuliza moyo kijana, wache wake zenu waende kazini mama. Wivu kizini nyumbani mapenzi yapungua. Wivu siona bana waleta sana. Umepata kitu gani? Bibi umemkataza kufanya kazi ati sababu wachelewa nyumbani. Matatizo mengi sasa ya kukuta. Mahitaji washindwa kumtekelezea.